Kurokushano la sabiti yewe da kuri ya baka visa mnyuara ee. Ya vayo na lagiri ya moto kazo neza wa subuzi wa mchilo guve Tanzania zake mili wanga tezina buzibu. Okutewa ambagira ura wa subuzi bano. Bademo kakalewe mili mujabwe. Choka mkwanga laba na maulia chivina chikamparo la Studies Association. Ngachita musaba mwandiswa we Robert Katongole. Chitegeze zango kogela kwa mkulube kwa alio kufu. Ngampao chakolebwa. Supervisor ya siwa na mwofisi. Tiradiye mtukulo na kukuna. Nenguru woku bili. Yaja ya kula half day. Ndoza kukuku sato mbaka funa mbaka teka kama shiwe kawe. Mamazo kateka mje bagala. Masuhula mwe bitu. Oo nangi mtu katezivanga wo. Banilaba na nyeza chitongi chiwara euro kulete chume chifoki belo mchile guabwe. Nganogwa suka kasuwa nteguye na buziwa atecha babu seko. Ngechuma chila ganti na kwa gulimu Pakistani. Uwe chikora, nche ya lero, chiva chize, nche nge chita Pakistani, omuchele kuhita Pakistani. Kaka sante chuma echa yuara e. Uloku wate chimanyi mchele, no chiteka mkasori. Kiso uloku mita Pakistani. Bano kati wasaza utageza kukweta ntra kusasura msoro gono, kutari kwa bitundu mkaka kubli chikumi. Kubanga kwa gwindo kusasura mawanga, agari mkaka kwa East Africa. Mugamba, tujia kusasura imputi kide, tujia kubirati. Tujia kusasura omusoro, ugwate mke wao, kutuino kusasura ugwa East African community 6%. Abasubuzirabe uonyiza nyomu kongwa URA ya gena mtanzani okewele omuchere. Atenge gwenda Tanzania limumanyi. Ngakatibaga amanti ya ndiveranga biyazula. Biyari bifuwe bifururufu. Ngafu tu mbusa tuwa galarete barua. Nga government ye Tanzania emukizwa kuingira mu nsi okola research. Kubanga tetumanya omuchere hizo kwa yagenda wali mukatale wafe. Naguwa omuchere oba natabika ebintu ye. Banobala zo kuchere ebeye omuchere jebuja maso. Ngabana Uganda. Ba ukuleme uro ukulia kukachere. Kuna abanasa wakanipo kuna wame uchu ukulia kubanga kutu. Kuna zunonye mwere mbwanga unaona. Kanda kujima nyo kubanga kunda nuka kwa kajie kumelea. Le Uganda jie kuma. Kukuta keze kubanga neva nasi. Jemele kena kufuka nsi kumyo mbwanga. Sengare venyu enewa lechusi sa mkula yao jerezi. Omuliwa omuchere. Abana Uganda. Kole kete opusive njala. Kubanga singa basiwa kumuchere kwe Tanzania. Wenjo kiri wa nivaga matukucha inja. Tatucha ina mchere wa nungu Uganda. Banubaga amanti wafiri idwa bia nsuso nyo. Nga kumbi bulimoto kia ingide wafiri idwa kumpitani namba. Ezo mchere. Kuna numa nyati inonsahu ya vunda ya guwaongo teka wali. Numa nyati ya vunda kuchila asatu kusala kuchila asatu wakafukde noga teka wali. Ebitu inatucha aliku nganya. Bija kutu ya bago mwogu julizi na tugeze mkoti. Haruna Luwangula. Delta TV. Ama sukulumu.